Haya haya, siku ya leo tuko na Shosho. Ewe, nani amekuita? Ni mimi ni Shosho. Ulikuwa kwa guka yako akinioa. Wewe, mimi sio Shosho yako. Sumezeka. Hapana wewe, unaniharibia. Wacha kuniharibia wewe. Haya, pole. Kwa nini unaniharibia? Tuko na Esther Kiruma mwenyewe, sidio? Hiyo ndio my name. Naona. Hebu nikuulize. Esther Kiruma. Tofauti ya mapenzi ya siku za leo na siku za kitambo ilikuwa nini? Hebu tuambie. Wacha nikuambie. Mapenzi ya siku hiyo ya kitambo. It's not like for today. Kwa nini? Ya kitambo, watu walikuwa na heshima. Hawangekuwa watu wanachikana, wananyonyana kwa mdomo. Hii inaitwa kiss, si kunyonyana kwa mdomo, Mimi sijui inaitwaje, lakini naona anga wakienda wananyonyana kwa mdomo wakiwa na dana bowl. Siku hiyo hakukua mbio mambo. Na mchana walikuwa mapenzi ati wakiwa wanapendana, walikuwa anajipisha. Sio kama wazi. Naona sasa pengine wanaweka tukuo tu nafika hapa. Na hiyo sasa that time kulikuwa boro bottom. Unajua hiyo bero bottom? Hiyo sijui. Kwani charawa? Kwani siku zenu za kitambo? Watu wakienda tuseme mambo ya bedroom. Kwani kulikuwa kuaje? Waje nikuambie. Unajua tawa ilikuwa kagwatera. Kagwatera ni kana ka koropo yofu. Unapima mara moja. Ungetoa nguo, ukiwa unaonekana, urasma, usime hiyo kale kwa tira. Hata bwanaka asikuone. Hapana, ukie kwa kitanda, utolee hii nguo. Sio kama saizi, na wacha nikuambie, mnaenda vivi na barabara, na huyo unamuita ate mnapendana na yeye. Gai, ukiona wakina mama, tuseme mama wakwetu, na mzee wakwetu, mimi na unamonyoka, unaikia kwa kisaka, na mimi nikita kwa kisaka, juu ukia akikuona, uenda kwa home, vita, wacha hata ya taza hapo, gai, utacharachwa, ukaru, sio kamba saa hizi, watoto wa siku hizi, wachana na vivo frana saa hizi, mambo ingine, hii ni dunia ingine, unajua Biblia inasema hii dunia, Asante sana, leo tunakuwa na Esther Kiruma tukikompea ya kale na ya siku ya leo. Usikose kukutana sisi hapa, au sio? Asante sana. Ulisema nisikuite Shosho. Nilikuuliza. Acha nikuulize. Shosho yako ni yule ameolewa na guka yako. Amesaa baba yako ama mama yako. Mimi nakuuliza ni siku gani umesikia nimekuwa na bwana nimeolewa na guka yako? Hakuna. Na sasa kwa nini unaniita Shosho? Kuniadhibia. Watoto wa. Mnasemanga Shosho ni wale wako Canon. Lakini wacha nikwambie, unajua Shosho anaenda na mtrima hivi. Siku hizi. Ukisema ukiniita Shosho, hapo tutakosana mimi na Esa Luka, pale wewe uwe si Luka. Bye bye guys.